mraji. Sababu kubwa zilompeleka mtume hiyo miraji ni kama zifuatazo. Sababu wenyewe ni kama zifuatazo. Sababu wenyewe neno la mwanzo kwa yakini ni arithi ilijifakharisha kuwa mimi bora kuzipita mbingu. Neno la mwanzo kwa yakini ni arithi ilijifakharisha kuwa mimi bora kuzipita mbingu. Ikasema arithi mimi ni bora kukushinda wewe. Ikasema sikia hivyo mbingu zilisema mimi ni bora kukushinda wewe. Ziliposikia hivyo mbingu zilisema mimi ni bora kukushinda wewe. Mimi ninao mwezi ninalo na jua na nyota nyingi. Ikasema arithi mimi ni bora kuliko wewe. Ikasema arithi mimi ni bora kuliko wewe. Nyumba ya Mungu ninayo mimi, idhuri wayo wakitufu mitume nabii na mirisali mawali na waumini kwa uenevu. Nyumba ya Mungu ninayo mimi, idhuri wayo wakitufu mitume nabii na mirisali na mawali na waumini kwa uenevu. Tena ikasema mbingu mimi ninayo Baitul Maamuri ambayo hushukiwa ni malaika wa mbinguni. Tena ikasema mbingu mimi ninayo Baitul Maamuri ambayo hushukiwa ni wa mbinguni. Ninayo pepo ambayo ni makazi ya roho za ambia na mirisali. Ninazo na roho za mawali na salihina. Ninazo na roho za mawali na salihina. Kisha kusema hivyo ardhi ilitamka
Hakika Bwana wa mitume mirisali wa khatami nabiyina wa habibi rabbil alamina. Ikisha kusema hivyo ardhi ilitamka, hakika Bwana wa mitume mirisali wa khatami nabiyina wa habibi rabbil alamina. Afdhalu limawjudati alayhi wa akmalu tahiyatihi. Afdhalu limawjudati alayhi wa akmalu tahiyatihi. Wa dhan سيد العرب والعجم وظني في الحجر شريعته سيد العرب والعجم.